Welcome once again. This is PNK TV. Kindly, if you haven't subscribed, please consider subscribing. And to the returning subscribers, thank you so much. Ni jambo la kuhuzunisha sana adhuhuri ya leo, especially kwa fraternity nzima nzima ya Mugithi, following the trending images of 90K Kamso. 90K Kamso, kama umfahamu, ni kijana ambaye anaimba nyimbo za Mugithi na kuvalia nguo za kipekee sana haswa wakati ambapo anaperform. Anaweza kuvalia nguo za mabati, za mbao na viatu pia. Ameimba wimbo ambao unajulikana kama Ruo, yani kumaanisha uchungu. Asubuhi ya leo 90K Kamso, kulingana na picha ambazo zimejitokeza, ambazo zina trend social media, zimepostiwa na marafiki wake wa karibu sana. Picha hizi unazozitazama sasa hivi kwa screen yako zinaonyesha 90K Kamso akiwa na maumivu mengi sana, na inaonekana amefungwa plasta kwa mkono, kwenye kichwa tunaona amefungwa bandage, na hatujaweza kujua ni nini haswa kimetokea, lakini kulingana na maoni ya Wakenya ambayo tumeweza kusanya, inasemekana 90K Kamso amepata ajali. Wacha tutazame hii video kwanza. Tutazidi kufuata hii story na tukipata full information tutakuletea hapa PNK TV. Kwa sasa, zidi kutazama video zetu na pia usisahau kusubscribe. Tunamtakia 90K Kamso afueni ya haraka.